Karibu Kasazi TV ili uwe mtu wa kwanza kupata habari za kitaifa, habari za kimataifa, habari za michezo na burudani, bila kusahau matukio, majanga, mikasa, biashara na uchumi. Tafadhali bonyeza maandishi ya rangi nyekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu na video zetu. Asante. Mwaka 2021 ni mwaka ambao umekuwa na mafanikio makubwa sana kwa Alikiba katika historia ya kimuziki. Kwa Alikiba bwana, na imani mwaka 2021 ni miongoni mwa miaka ambao amenoti, basi amepata mafanikio makubwa sana. Nafahamu kwamba hapa katikati kipindi cha nyuma Alikiba alipotea, Alikiba alizima na Harmonize kama achukua nafasi yake, lakini mwaka jana 2021 mwishoni Alikiba alitondoshia album yake ambayo ilifahamika kwa jina la Only One King, ambapo humo watu wapenzi wameruka, watu wamependezwa na ngoma zilizojaa humo, ngoma za kimapenzi, ngoma za vilio, ngoma zote zina patikana katika album hii hapo ya The Only One King. Ni album ambayo mpaka sasa imekuwa na mafanikio makubwa sana, lakini tunafahamu kwamba kuna nyimbo kadhaa amekwisha zitolea video, lakini zingine bado hajazitolea video. Sasa miongoni mwa ngoma ambazo zinapatikana katika album hii hapo, kuna ngoma inayofahamika jina la Utu, ambayo ngoma hii hapo bwana mpaka sasa bado haijatolewa video, lakini ni ngoma ambayo inakubalika na ilikubalika na itaendelea kukubalika sana, kwani King Kiba katika album hii hapo ni ngoma ambayo bwana watu wamelikuwa kuikubali kuliko ngoma zote. Sasa King Kiba ameannounce kwamba kesho chupa linadondoka. Nafahamu kwamba mpaka sasa audio ya Utu ina zaidi ya watazamaji milioni moja, lakini wiki kama mbili zilizopita Alikiba aliachia lyric ya nyimbo hii hapo ya Utu, paka sasa ina watazamaji zaidi ya 450,000. Sasa Alikiba ametangaza kesho tarehe 28 anaenda kudondosha video rasmi ya Utu. Bwana watu wanasubiria kwa hamu, mashabiki wapenzi wa Bongo Flava wanasubiria kwa hamu, mashabiki wa King Kiba wanasubiria kwa hamu, maana ni ngoma ambayo iliteka soko la Bongo Flava katika album yake hii hapo ya The Only One King. Ngoma zote nzuri, lakini Utu ilikubalika sana na imepata soko kubwa sana. Wewe chukulia mfano ni audio, lakini paka sasa imefikisha watazamaji zaidi ya milioni moja, wakati video zingine, audio zingine zikiwa zina watazamaji 500,000, 600,000, 200,000. Sasa Utu yenyewe ilifikisha watazamaji zaidi ya milioni moja katika ukurasa wa YouTube. Je, jifikirie ni kwa ukubwa gani watu walitokea kuipenda na kuikubali. Sasa Alikiba katangaza kesho anaangusha chupa hii hapo ya Utu video kupitia ukurasa rasmi wake wa Instagram. Ameposti ka video kama ambako nakaona ni kama kitabu kinafunguka kikionyesha muziki ambayo inapatikana katika Utu video, ambayo muziki mingine inapigwa kosa, lakini muziki ambayo tayari kuna video basi ina tiki. Muziki ambayo bado video hazijatoka basi kuna kosa, ambayo muziki ishatoka video kuna tiki, ambapo tunaona hapa muziki namba 14 ambao ni Utu ndo anatuambia kwamba kesho unaenda kudondoka. Hapo kwenye maneno hapa kaandika, hili ni chaguo la watu na wapenda muziki mzuri. The choice was made, I announced to you all, Utu video will drop on Friday 28 January saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Subscribe on my YouTube channel now. Afu akaika Alikiba, afu akaandika hashtag only one king album, hashtag next video Utu, hashtag King Kiba. Bwana Alikiba ametangaza hivyo, kesho saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki chupa linadondoka katika ukurasa wake wa YouTube. Ka subscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kupata video hii hapo atakapoipandisha. Bwana, hii hapo ndo taarifa nilikuwa nimekuandalia wakati huo hapa. Cha kufanya sasa, hebu donesha maoni yako chini katika comment section. Kikubwa usahau subscribe ili tuweze kuwa pamoja wakati wote. Naitwa West 255, naweza kuniita Abdul Karim. Asante, tukutane wakati mwingine. Karibu Kasazi TV ili uwe mtu wa kwanza kupata habari za kitaifa, habari za kimataifa, habari za michezo na burudani, bila kusahau matukio, majanga, mikasa, biashara na uchumi. Tafadhali bonyeza maandishi ya rangi nyekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu na video zetu.